Nilikuwa na imani kwa sababu Yanga wana teamwork. Yanga wanacheza kwa familia. Yanga wanacheza kwa ndugu. Yanga wana imani pasi. Yanga wana energy ya kutamaa. Wamekaa kimya, yani sikufiti. Mwana Simba mwenye furaha ni mimi peke yangu. Yani kwa vile Yanga nilichokuwa nakitamani. Yanga ingie robo finali kwa sababu Yanga akiingia robo finali. Finali anacheza ama timu inayoweza kumzuia tena mpaka hapa. Sikufiti. Kama kafu ataleta kanuni na sheria, Yanga ameenda robo finali moja kwa moja. Nani jamii ya Simba? Ah, Simba anaweza akashinda kama chama ataamua. Fupi kwa yetu ni mmoja. Chama kikasirika, tunafungwa. Hapo unaona amefunga magoli watu wanne kwenye mechi moja. Tofauti tofauti. Ndio maana teamwork atakiwa na mfungaji mmoja. Unaelewa? Leo Yanga ameandika rekodi nyingine. Yanga amefuzu akiwa bado mechi moja mkono. Niwapongeze sana wananchi, wamejituma na walistahili kushinda. Mimi Simba tofauti na Simba, lakini mafanikio ya Yanga yananivutia sana. Natamani na sisi tujifunze vitu kama hivi, tujifunze jambo zuri, sio baya. Ubunifu umelipa, timu anayo kila sababu ya kushinda. Nilikwambia leo kuna 3 plus 4 hizi hapo. Sisi kitu na watu hatubahatishi. Na Ringa Kanze mbili na Yanga ina watu. Yani mimi kwanza nilichofurahi, linapokuja swala la kimataifa, utaifa mbele, bendera ya Tanzania inapepea. Kwa kuwa Yanga tayari anatangulia mguu mmoja mbele, wakatembea na sisi twende ili Tanzania itoe timu mbili. Lakini kama Simba tukijiandaa vizuri, mtakalokukuta walitukute, mimi sina baya. Nikija Yanga mimi naamini.